Ndio mpaka lini? Siku tatu. Naenda kwa wiki afadhali, siku tatu kidogo sana. Afadhali wiki itakufaa. Naenda kupumzika. Nahitaji kweli mapumziko. Ushajua kumbe wanachosha. Acha kubebe basi tuenda ponche kidogo. Shaenda huyu. Halo baby. Njoo, usichelewe, njoo sasa hivi. 2 hours later. Hi. Hi, I'm just welcome. Welcome home. Feel free. A few moments later. Ngoja mimi nafanya kazi kwa serikali. Ndio kuruhusu uletekeleza kitaka kwa msio. Huyu ni mchina huyu. Huyu ni mbaya ni bageni naye. Mwangalie hajui hata Kiswahili. Yaani nani umechukua wewe ama huyu? Hajui hata Kiswahili. Leo hata mimi siwezi bana kukudanganya. Ngoja mwambie mimi, nikwambie wewe ni mke wangu, mwambie kwa Kichina. Ho haji chua, ho haji ha. Wewe mwanamume. Usikie wewe. Korosi ama ni mume. Wewe usipike mume wangu kwanza na wewe. Na haya wewe mwanamke waja kwangu tena kwa sofa yangu akaa. Sikujua. Wewe sijui nini hapo, ehe? Sikujua na mke. Hey. Uone hizo sura zake, yuakaka baba wa watoto wa 10. Wewe unataka. Jo. Tunzema. Jo. Jo. Vizuri. Ongea. Huyu hapa na. Kiwangu. Wewe sisi mwanamke. You said you'll marry me. Ha? Tawa. Nini kuhusu kuoa mke wa pili? Nilikwambia nini? Nitakubomoa wewe mwanamume wewe. Usiletee zako, asikie. Oh, now una option hizi. Ngapi hizi? Mbili. Mimi ama mimi? Chagua mmoja. Eh, chagua mmoja. Nataka ni mtu awili. Wewe mwanamume. Sheria wa nne. Nne. Unajifanya unataka kulipa deni uhuru, unao mchina, unapigwa na waifu, unakufa.